hapa askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na mheshimiwa rais na shilingi milioni tano. 5 million. Iko wapi leta? I hope haitarudishwa. Leta rudone. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Baba askofu kuja niwapatie. Mtoto ameenda mbio sana. Bishop amesema hata rudisha hii. Aya, si president amelipa deni. Hiyo ndio mavuno yake. Amesema niwalete. Sasa tukiongezea na ile alipeleka DEB, that day president amekuwa hapa, he has spent 10 billion in our county. 10 million in our county. Alafu huyu mahu upaluyo kakusukuku parabara. Ushindwe kabisa. Basi nataka tusindikize wale tuko tayari. Kwa sababu hatukuwa tumejitayarisha kidogo tu, mimi baba askofu nasindikiza mheshimiwa rais na shilingi 1050,000.